Mpendwa na kualika kwa fundisho letu la siku hii ya leo. Leo tunazungumzia kuhusu uhai au uzima, life, ni ufalme wa mbinguni sehemu ya nne. Kwa majina naitwa Steve Mbugua Dhoithi, natokea jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Tunazidi kutembea na Injili ya Yohane sura ile ya 14 mstari wa 6, ambaye Yesu anamjibu Tomaso anasema, mimi ni njia na ukweli na uhai. Mimi ni njia, wikijuzi, ukweli, wikijana, uhai leo. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupitia kwangu. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kupitia kwangu mimi, asema Yesu. Wikijuzi tulizungumzia kuhusu Yesu kama njia. Njia ya kufikia hazina kuu, njia ya kujitoa wala sikujihusisha tu, njia ya kukutana na kumuishia Yesu wala sikumjua tu, njia ya utendaji wa neno wala si usikilizaji wa neno tu. Yesu ndiye njia. Wiki jana tukazungumzia Yesu ndiye ukweli. Yeye ni ukweli. Yeye ni 100% ukweli. Hamna tone ya uongo hata moja. Hamna kudanganya. Tukapeana mifano ya kwamba mtu akijiita engineer ama akiitwa engineer, huyo mtu amefuzu na kuhitimu katika kitengo cha engineering fulani na anaweza tekeleza ile kazi vizuri. Akiitwa daktari, atakuwa amehitimu kwa udaktari katika kitengo fulani na ile kazi ya kutibu anatibu vizuri, ndio maana anaitwa daktari. Na mtu anayeitwa ukweli tuliona wiki jana, yeye lazima akuwa anajua mambo yote kwa uhakika ili aitwe ukweli. Hawezi danganya au kosea hata kidogo. Anajua yote. Yesu ni njia ya kweli na uzima au uhai. Na leo tunazungumzia uhai. Je, mtu akiitwa uhai au uzima inamaanisha nini? Lazima awe anajua uzima wenyewe. Lazima awe anajua chanzo mpaka mwisho wa uzima. Lazima awe na uwezo wa kutoa uhai au kupeana uhai ili aweze kuitwa uhai. Kama haezi peana uhai, basi lile jina uhai haliwezi kuwa lake. Ni mambo matatu mazito sana. Njia ya pekee ya kwenda kwenye kweli yote na uhai. Mambo matatu mazito sana. Yesu ndiye njia, ukweli na uhai. Cheo cha hali ya juu sana. Cheo ambacho hakuna mwanadamu yote ambaye anaweza, ni Mungu peke yake. Hakuna kiumbe kingine kinasaili cheo, ni Mungu tu, na ndio maana Yesu ni Mungu. Yohane Injili sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa nne, hapo mwanzo neno alikuweko, naye alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Tunajua Kristo ni neno, Yesu ni neno, na alikuweko hapo mwanzo, kabla ya nyakati alikuweko. Na yeye alikuwa na Mungu, tena yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu asiyeumbwa, ambaye hakuumbwa, the uncreated creator. Huwezi kuwa uhai kama unahitaji kupewa uhai. Kama Kristo angehitaji kupewa uhai, basi hawezi kujiita uhai. Yeye ndio chanzo cha uhai. Mungu peke yake ndio uhai, na ndio maana Kristo hakika ni Mungu. Mstari wa pili unasema, tangu mwanzo neno alikuwa na Mungu. Neno ambaye ni Kristo, ambaye ndio njia, ndio ukweli na ndio uhai, alikuwa na Mungu. Mstari wa tatu nasema, kwa njia yake, yeye ndio njia, kwa njia yake vitu vyote viliumbwa. Vitu vyote viliumbwa kwa njia hii ya uhakika, ambaye ni 100% true, haina dosari yoyote. Hakuna hata kiumbe kimoja kilichoumbwa pasipo yeye, neno linasema. Aliumba vyote, akapea vyote uhai, na ndio maana yeye ni uhai. Mstari wa nne unasema, yeye alikuwa chanzo cha uhai, na uhai huo ulikuwa mwanga wa watu. Yeye alikuwa chanzo, chemichemi, the source. Yeye alikuwa chanzo cha uhai, chemichemi ya uhai, na mwanzilishi wa uhai wa viumbe vyote. So tunaona kabisa uhai wote umetokana na yeye. Hamna mwingine anayeweza kuwa na uwezo kama huo isipokuwa ni Mungu peke yake. Uhai, Kristo, njia, kweli, mtu ajabu sana. Sio jambo la mchezo. Ni Mungu aliyeumba bila kuumbwa.
Mungu anayeweza yote. Mungu aliyesema kuwe bahari ikawepo ni yeye, kweli njia uhai. Aliyesema samaki waje baharini wakajaa ni yeye Kristo. Aliyesema miti na yote na matunda yajaa ikajaa. Aliyesema ng'ombe awepo, simba awepo, mbuzi awepo ni yeye Kristo Mfalme. Aliyeumba mwanadamu kwa sura mfano wake, akampulizia pumzi hai ili mwanadamu aishi ni yeye Kristo, muumba wa vyote mbingu na inchi. Yesu wakati ameshuka duniani anadhibitisha ya kwamba yeye ni uhai kwa kuweza kupeana uhai kwa chochote kile. Kutoa uhai hata kwenye afya, wenye wamepoteza afya anawaregeshea afya mpu uhai. Akiambia kiwete tembea, nguvu inamtoka uhai, inaingia kwenye miguu ya kiwete anatembea uhai. Akiambia kipofu ona, nguvu inamtoka na mwingia kipofu anaona tena. Anaumba tena, anafanya vitu upya. Anavipa uhai vilivyokuwa vinafifia. Kama ni kiziwi alikuwa asikii, akimwambia sikia, nguvu inamtoka anaingia kwenye masikio, anaanza kusikia tena. Kwa maana yeye ni uhai, anapeana uhai. Kwa vile viungo vya mwili ambao vimekufa kufa, anavipa uhai. Hata waliokufa anawafufua, kwa maana yeye ndio mpaji wa uzima. Yeye ndio mpaji wa uhai. Yeye ndiye mkweli kweli kweli. Kristo Mfalme. Njia pekee ya ukweli 100%. Hamna dosari hata kidogo. Anatupa njia ya uzima wa milele kwa kutii neno lake kwa kweli. Tunapolitii kwa kweli, tuna njia ya uzima wa milele. Wokovu wa kweli, sio wokovu wa maneno. Wokovu wa kweli ni kumkiri Kristo kama Bwana na kuamini moyoni, yani kutii neno lake kwa kweli, ndio nakuwa kwenye wokovu wa kweli. Injili ya Yohane sura ile ya 6 mstari wa 48 hadi 68 Yesu anasema, kumbuka njia pekee ya kuwa huru kwa kwenye wokovu, kwa wanafunzi wa kweli tuliona wiki jana, ni kwa kutii neno lake. Hapo ndio nakuwa wanafunzi wake kweli, ndio nakutana na ukweli ambaye ni Kristo, na huo ukweli natupa uhuru hapa duniani na uzima wa milele. Anasema hivi kwa Injili ya Yohane, ni neno lake, mimi ni mkate wa uhai. Mimi ni mkate wa uhai. Mkate ambao unapeana uhai. Kumbuka tulipoteza uhai wakati Adamu na Hawa walitenda dhambi. Ndio tukaanza kufa kufa. Roho zimekufa, nafsi zimekufa. Yesu anakuja kuturudishia uhai na anatupa chakula cha kutupa uhai. Anasema wazee wenu walikula mana kule jangwani lakini walikufa. Lakini huu ni mkate unaoshuka kutoka mbinguni ili yeyote atakaye ula asife. Anayekula ni maneno ya Yesu. Sio maneno ya nabii. Sio maneno ya mtu, ni maneno ya Mungu mwenyewe, njia, kweli na uzima. Yeye ndiye anasema mkate ambao nawapa nyinyi unatoka mbinguni na ulae hata kufa. Njia gani nyingine ya uzima kuliko hii? Njia gani nyingine ya wokovu kuliko hii? Anasema mimi ni mkate huo ulioshuka kutoka mbinguni. Mtu yeyote akila mkate huu ataishi milele. Njia wazi kabisa. Very clear. Njia wazi. Direct way ya uzima wa milele. Ya kufika kwenye hazina ambaye ni kuu, hazina ya milele. Anasema na mkate nitakao mpa ni mwili wangu ninaoutoa kwa ajili ya uhai wa ulimwengu. Yesu amejitoa sadaka, amechinjwa sadaka ili pate mkate wa uzima wa milele. Tuweze kudisha uhai ambao tulipoteza. Ndugu zetu walikula mana kule jangwani. Mana kilikuwa ni chakula cha kuondoa kule Misri ya kuonekana kwenda Kanani ya kuonekana. Mkate huu Ekaristia ni mwili na damu ya Yesu, ni chakula cha kutoa dunia hii ya kuonekana kutupeleka Kanani ya milele ambayo ni mbinguni. Ndio mkate wa uzima wa milele. Watu wengi wamechukua eneo hili la neno rahisi sana, ambalo ni jambo ambalo linashangaza mno. Sio jambo la kuchukulia rahisi. Kristo mwenyewe maneno yake tunachukua rahisi, lakini tunachukua maneno kama ya Paulo kwa uzito. Tunaona kukiri tu kwa kinywa nimeokoka imetosha. Ilhali Yesu anasema anayenila mimi ana uzima wa milele. Tusikie endeleaje kusema hapa chini, mstari wa 52. Ndipo Wayahudi wakaanza kubishana kati yao. Anawezaje mtu huyu kutupa mwili wake tule? Injili ngumu. Anawezaje mtu kutupa mwili wake tule? Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, msipokula mwili wa mwana wa mtu na kunywa damu yake, hamtakuwa na uhai ndani yenu.
Jamani, ili neno liko wazi kabisa. Very simple and clear. Sio vile ungependa iwe, bali Kristo mwenye ambaye ni Mungu, ambaye ndio njia ya ukweli na uzima, anakuambia maneno yake, usiponila mimi hauna uzima wa milele. Swali kwako na kwangu, je, unataka kuokoka kweli kweli? Je, unataka uzima wa milele? Basi Ekaristia sio mojawapo ya kuchagua, mbali ndio chaguo pekee. Kwa maana Kristo anasema asiye nila mimi hana uzima wa milele. Wewe ndio utaamua kama unataka kumpokea au hautampokea. Kumbuka Yesu, watu wengi wanasema unaweza exchange ama replace Ekaristia na neno la Mungu. La hasha. Neno lipo, Ekaristia ipo. Yesu akuchukua neno akabariki akamega akawapa watu wale. La hasha. Alichukua mkate na divai akabariki akaumega akawapa kama mwili na damu yake. Asa neno aliyezibadilika likandi mkate na divai. Tasha. Neno ni neno. Kuna sehemu ya neno. Neno ndio linaumba mkate na divai. Na anasema usiponila mimi kwenye mkate na divai. Wale jamaa walikuwa wamesikiliza neno, lakini wakati ilikuwa wakati wa kumla waliondoka wakamwacha. Na siongei kuhusu kwenda kuchukua boflo kwa dukani. Huo ni mkate ulio na chachu, sio huo. Yesu alichukua mkate sio na chachu. Siongei mambo ya kuchukua Fanta kusema ni mwili wa Kristo, damu ya Kristo. Lasha. Alichukua divai, akabariki, akamega, akawapa, akala. Mstari wa 45, 54 unasema hivi, 54. Anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu, anao uhai wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Very clear. Nitamfufua siku ya mwisho. Maana mwili wangu ni chakula cha kweli, kweli, na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Kuna vinywaji vingine fake, lakini damu yake ni kinywaji cha kweli. Kuna mikate mingine fake, lakini mwili wake, mkate unaotoka mbinguni, ni mkate wa kweli. Nazungumzia kupokea Ekaristia kwa njia ambayo inastahili, kwa kujiandaa kulingana na neno la Mungu ambaye ndio njia, kweli na uzima. Ametupea njia ya kujiandaa, sio kupokea Ekaristia kiholela. Hapo tachapo kiboko. Kwa hivyo hapa si kujivunia tu kwa sababu wewe ni Mkatoliki unapokea. Je, unapokea kwa njia ambayo inastahili? Ndio swali kubwa. Ndio uwe na uzima. Unaweza pokea ukapokea hukumu. Navyoambia kwenye Wakorintho wa kwanza 11, mstari 24 kuendelea. Unaweza pokea kalicho kapokea hukumu kwa sababu unapokea kwa njia sio stahili. Unaishi dhambi ukijua maksudi na unaenda kupokea. Utachapwa kiboko. Kumbuka miaka yangu 17 ya mateso. Poteza akili, paralyzed. Singetembea, singesema kwa ajili ya kuchezea Ekaristia. Paka nikashika akili. Tuzie kachezea mwili na damu ya Yesu. Mstari wa 56 nasema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, akaa ndani yangu nami nakaa ndani yake. Je, unataka Yesu akae ndani yako, uzima, uhai? Je, unataka uhai huu? Mpokee kwa kujiandaa vyema ukifuata neno la Mungu. Ndio siri, ndio njia. Mstari wa 60 nasema, narukaruka, basi wengi wa wafuasi wake waliposikia haya wakasema, haya mambo ni magumu, nani anayeweza kuyasikiliza? Watu wengi waliweka mashaka. Hata leo hii watu wengi wanaweka mashaka. Wakristo wengi wanaweka mashaka. Wanajitengenezea gospel zao ambao zinawafaa jinsi wanavyotaka. Injili ya kupendeza, injili ya mafanikio watu wanajiundia. Hata siku hiyo ilikuwa hivyo hivyo. Wengi waliona injili hii ni ngumu, wakaenda kuitengenezea za kwao za kando. Ndio Ukristo wa leo. Watu wanamwacha Yesu wa Ekaristia, wanajitengenezea injili zao ambao wako comfortable naye. It's not about you. Haikuhusu wewe, inahusu Kristo. It's all about Jesus. Mstari wa 66 unasema, kutokana na hayo wengi wa wafuasi wake walirudi nyuma, wasiandamane naye tena. Wengi leo hii ni wengi zaidi. Hata wengine mko Katoliki ampokei, memwacha Kristo. Ulikuwa unapokea ukapata ka boyfriend ukaenda nako kaacha Ekaristia, ukaolewa bila ndoa takatifu kaacha Ekaristia, tumemwacha Kristo. Watu wengi wamehama kanisa, wanaanza ya kwao, wameacha Ekaristia, wanaanza injili ambayo ni comfortable, ambayo haina sheria nyingi, ila sheria ziko kwenye neno la Mungu. Mungu mwenyewe anapeana maagizo na mwelekeo. Kumbuka wengi wamealikwa. Tuko wengi kanisani tumealikwa, lakini wachache wameteuliwa. Uko kati ya wengi walioalikwa au unang'ang'ana kuwa kati ya wachache walioteuliwa?
Hawezi kuwa kati ya wachache walioteuliwa. Unapingana na neno lake ambaye ni njia ya kweli na uzima. Ni neno la uzima. Anilae. Anayenipokea kwa mwili na damu kwa njia inayostahili ana uzima. Nitamfufua siku ya mwisho. Asiye nila mimi hana uzima wa milele, asema Bwana, kwa maneno ambayo hayana wasiwasi au any doubt ndani yake. Unyenyekevu unastahili. Utii unastahili ili tuwe kweli ndani ya Yesu. Wanaotii, wanaong'ang'ana kuishi maisha mazuri, wanaong'ang'ana kutii neno lake kumpokea uzima wa milele. Mstari wa 67 unasema, basi Yesu akauliza wale 12, je, na nyinyi pia mwataka kwenda zenu? Simoni Petro akamjibu, Bwana, tutakwenda kwa nani? Wewe unayo maneno ya uhai wa milele. Haleluya. Tutakwenda kwa nani? Where do we go? Tutakwenda, wewe ndio na maneno ya uzima wa milele. Na kumbuka wamemtambua kwa undani kupitia kanisa, mwili na damu yake. Ndio pale wamemtambua. Baada ya kumega mkate, baada ya kuambia lazima amle, ndio anamtambua. Kumbuka ile safari ya Emmaus. Wale wanafunzi wawili, Yesu amekufa, amefuka. Watu wanasema jamani amefuka, wengine wanasema ni uongo. Wale wanawake wanadanganya. Wafuasi wawili wanarudi Emmaus, Yesu anaungana nao. Wanapiga safari pamoja, wanamweleza Yesu aliyesikia. Yesu anaanza kuwahubiria kuhusu yeye, hawaelewi. Neno mwenyewe anahubiri neno, hawaelewi. Sasa jamani, kama Yesu mwenyewe anahubiria hawaelewi kwa neno pekee, wewe ndio mhubiri wa aina gani? Eti wewe ndio utaweza kuelewesha watu kuliko Yesu mwenyewe? Yesu mwenyewe aliwaambia kuanzia mwanzo manabii jinsi walivyotabiri kumhusu yeye. Wamesema miaka yote na amekuja kutimiza hao maandiko, hawamwelewi bado. Paka akafika Emmaus, akachukua mkate usiotiwa chachu. Kumbuka alikuwa na wakati wa Passover, wakati wa kula mkate usiotiwa chachu. Akabariki, akaomega, kwa walipokula neno na sema wakafunguliwa macho. Ndio akajua ni Kristo. Baada ya kumega mkate na kumpokea, ako ndani yao anawafunulia. Tusipuze hili eneo jamani. Ni muhimu sana kwa maisha yako ya wokovu, maisha yangu ya wokovu. Baada alipokea ndio anajua ni Kristo mwenyewe. Uhai mwenyewe yuko ndani mwao. Macho yanafunguka na sema jamani, ameenda wapi? Hawamuoni physically kwa sababu wamempokea, yuko ndani mwao. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, ana uzima. Uzima yuko ndani, ambaye ni Kristo mwenyewe. Yeye ni uhai na Bwana wa ufufuo, au Bwana wa uhai. Analeta uhai hata kwenye hali haiko sawa. Analeta uhai kwenye afya yetu, kama miili yetu kuna viungo vinauma. Analeta uhai kwenye ndoa zetu, kwenye familia zetu, kwenye watoto wetu. Analeta uhai kwenye kazi zetu, kwenye biashara na kwenye uchumi wetu. Analeta uhai kwenye maeneo yote tukimkubalia ayatawale, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Injili ya Yohana 11 mstari wa 14 hadi 45. Neno la Mungu linatuambia, basi Yesu akawaambia waziwazi, wanafunzi wake anawaambia, Lazaro amekufa. Lazaro alikuwa rafiki yake mkubwa. Ameitwa ni mgonjwa, hakuenda. Sasa Lazaro amekufa. Na Yesu anawafunulia sawazi, anawaambia Lazaro amekufa. Lakini nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwepo huko, ili mpate kuamini. Haya, twendeni kwake. Yesu anasema, ninashukuru Mungu sana kwa sababu sikuwa kule akifa, tumekuwa na nyinyi siku kadhaa. Na amekufa. Siku nne zimepita hasa. Lakini sasa twendeni mpate kuamini. Mstari wa 16. Thoma aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenzake, twendeni nasi tupate tukufe, tukafe pamoja naye. Yaani jamaa ametafsiri vya kwake. Twende tukakufe pamoja naye. 17, Yesu alipofika huko alikuta Lazaro amekwisha kaa kaburini kwa siku nne. Mfu siku nne ananuka. Si kama jaribio lako, yale mateso unayopitia, shida zako, si kama zimefika kama Lazaro. Je, umefika sehemu ya kufa na kunuka siku nne? La kwako ni rahisi sana kwa Mungu. Kama Lazaro kuna matumaini, mfu aliyezikwa ananuka siku nne kuna matumaini,
Ndugu yangu dada yangu kuna Yesu, kuna matumaini ndani ya Yesu. Ukifuata njia ya kweli, njia ya uzima wa milele, kuna matumaini makubwa sana. Mstari wa 20, naruka kidogo. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu alikuwa anakuja, akaenda kumlaki. Lakini Maria alibaki nyumbani. Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwa hapa, kaka yangu hange alikufa. Anamlaumu Yesu. Yesu wewe ndio umechelewa. Sijui na wewe unamlaumu Yesu kwa nini? Sijui ni wapi mnakana kwamba Mungu amechelewa. Hajachelewa. Haji mapema, hachelewe na kuja kwa wakati ufaao. Kwa hali ambayo tunapitia, Yesu anakuja kwa wakati ufaao. 22. Lakini najua kwamba hata sasa chochote utakachomuomba Mungu atakupa. Martha anasema, Yesu akamwambia, kaka yako atafufuka. Jambo ngumu ili kuelewa. Kaka yako atafufuka. Yaani kitu kinachoniguza sana ni uhakika wa Yesu, uhakika wa ukweli, uhakika wa njia, uhakika wa uhai mwenyewe. Anasema hakika ndugu yako atafufuka, ataishi. Martha akamjibu, najua kwamba atafufuka wakati wa ufufuko, wakati wa ufufuo, siku ya mwisho. Anajijazia siku atafuka baada ameoza ananuka saizi, atafuka siku ile ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uhai. Anayeniamini mimi hata kama anakufa ataishi. Haleluya. Mimi ndimi ufufuo na uhai. Mimi ndimi uzima. Nikiwepo chochote naweza kipo uhai, kwa maana mimi ndio chanzo cha kila kitu unachoona. Miti yote, ng'ombe wote, mbuzi wote, wanadamu wote, hata wewe mwenyewe, mimi ndio chanzo cha uhai wako. Kwa hivyo hata Lazaro kama amekufa na mwingine amekufa, akiamini ataishi, asema Bwana wa ufufuo. Jambo ambalo si rahisi kuandasani kama mwanadamu. 26 anasema, na kila anayeishi na kuniamini hata kufa kamwe. Je, waamini hayo? Anamuuliza Martha. Je, waamini hayo? Na mimi na wewe leo tunaulizwa, je, tunaamini hayo? Kumwamini Kristo, kumwamini ni kufuata njia yake, kwa njia yake ya ukweli na uzima. Kufuata neno lake jinsi lilivyo, si unataka liwe vipi. It's not about you. It's all about Jesus. Dada yake Maria, mstari wa 32, inasema basi, Maria alipofika mahali pale, Yesu alipokuwa na kumuona, alipiga magoti akamwambia, dada yake anasema, huu sana ni Maria, Bwana, kama ungelikuwa hapa, kaka yangu hange alikufa. Yani walijua Yesu anaweza. Walikuwa na matumaini na yeye. Sasa wanamlaumu wewe ndio umechelewa. Inawezekana pia unamlaumu Yesu amechelewa maeneo fulani. Mstari wa 38 naruka kidogo. Basi Yesu akiwa amehuzunika tena moyoni, akafika kaburini. Kaburi lenyewe lilikuwa pango na lilikuwa limefunikwa kwa jiwe. Yesu akasema, ondoa ile jiwe. Ondoa ile jiwe. Martha dada yake huyo aliyekufa akamwambia, Bwana, amekwisha anza kunuka. Amekaa kaburuni siku nne. Anapeana vijisababu ya kwa nini hali yake ni ngumu. Kwa nini hali yake haiwezekani? Wewe una vijisababu gani kwa hali yako? Kwa nini unaamini haiwezekani kwa Mungu? Yeye ni Bwana wa ufufuo. Huyu Martha anapeana story, ananuka. Je, shida yako? Mungu anamwambia ondoeni jiwe, wanapeana excuse. Hata leo Mungu anakuambia ondoa jiwe la ugumu la moyo wa moyo wako. Ondoa jiwe, anza kufuata njia ya kweli. Anza kufuata njia ya uzima, anza kufuata njia ya uhai wa milele. Nawe utaishi, asema Bwana. Ondoa ugumu wa moyo, wacha kutengenezea injili yako, fuata injili ya kweli jinsi ilivyo. Ndio Bwana anavyokuambia, njia ya kweli. Kuna njia nyingi, lakini njia moja ndio uzima wa milele, na ni kufuata neno lake jinsi ilivyo. Yesu akamwambia, je, sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akatazama juu mbinguni akasema, nakushukuru Baba kwa kuwa wewe wanisikiliza. Najua kwamba unanisikiliza daima. Lakini nimesema hayo kwa ajili ya watu hawa,
waliopo hapa ili wapate kuamini kwamba wewe ndiye uliyenituma. Alipokwisha sema hayo, akatoa kwa sauti kubwa, Lazaro toka nje. Yesu anasema na mfu, jamaa amezikwa, amenuka siku nne, jiwe limeondolewa, anasema na mfu. Wewe unafikiri Yesu alikuwa chizi? Bwana wa ufufuo. Mstari wa 44. Huyu aliyekuwa amekufa akatoka nje. Maiti ambayo imenuka imeoza siku nne ikasikia sauti yake, ikasimama akatoka nje. Bwana wa ufufuo. Huko amefungwa sanda miguu na mikono na uso wake umefunikwa. Yesu akamwambia, "Mfungueni mkamwache ende zake." 45. Basi Wayahudi wengi waliokuwa wamefika kwa Maria walipoona kitendo hicho alichokifanya Yesu wakamwamini. Bwana wa ufufuo. Je, wewe nini kinachokuzuia kumwamini? Nini kinachokuzuia kufuata njia ya kweli na uhai? Mbona unatafuta njia za mkato? Mbona unatafuta injili ya kukusutu wewe, sio injili ya Kristo jinsi ilivyo? Mbona unatafuta kuamini maneno yake mengine unayaacha nje? Alisema mtu aishi kwa mkate pekee, ila kwa kila neno, every word of God, ni muhimu kwa maisha yako ya wokovu. Nakumbuka siku moja niko Uganda, parokia St. Jude Busia. Tumeletewa, nilikuwa na kijana mmoja toka Mombasa, tunahubiri naye anaitwa Simon Mukiri. Tumeenda pale tumehubiri, Yesu ametenda mambo makubwa. Tumeletewa dada mmoja kama wa form 2 hivi, ambaye alikuwa ni bubu kiziwi. Haongei, hasemi wala hasikii. Wale waliomleta walitaka tumwekee mkono tumuombee waondoke naye. Kaambia lasa akae chini asikilize neno. Wakawa na shangaa. Atasikiaje neno bubu kiziwi? Ilikuwa ni kongamano kusema kubwa. Kaambia jamani, itabidi akae asikilize neno ndio baadaye sana. Wakaa hawaelewi, wakasema jamani, hamuelewi. Huu ni bubu kiziwi, asikii wala azungumzi. Kwa hapa mfano, Yesu anasema, msiponisifu nyinyi, haya mawe yatanisifu haya. Asa kama haya mawe yatamsifu Yesu, jiulize atatoa wapi mdomo? Ndio aweze kumsifu. Yeye ni Bwana wa uhai. Anapea uhai chochote, anaweza patia jiwe hili uhai likaanza kusifu saizi. Hakuna lisilowezekana. Kama punda wakati moja anazungumza kwenye Biblia, punda. Yeye ni Bwana wa uhai. Hakuna lisilowezekana. Lakini bado hawakuelewa wale jamaa. Tukawaeleza wakati Yesu anatembea duniani, huyu ambaye ni njia, ni kweli, ni uzima. Wakati anatembea duniani, anakutana na bubu kiziwi kama msichana wenu. Anamwambia bubu kiziwi, anza kusikia, anza kusema. Swali ni, huyu bubu kiziwi alisikiaje Yesu akisema anza kusikia? Ndio akaanza kusikia, akaanza kusema. Alisikiaje? Tulipoulizia ile swali tena akashangaa. La tatu, tulipoongea nao tena wakati wa mafundisho, kwa maana msichana alikaa akasikiza mafundisho, ilikuwa ni kuhusu Lazaro. Lazaro alikuwa rafiki ya Yesu. Lazaro amekufa, Lazaro amezikwa, Lazaro ananuka, ameweka jiwe kabisa, aoze anuke aishe. Na Yesu anafika, Yesu anaongea na maiti, Yesu anaambia Lazaro, amka tembea, fufuka na fuka. Tukauliza, ya Lazaro na ya dada huu wenyu ambaye ni bubu kiziwi, ni gani ambaye ni ngumu? Huu dada yenyu bado yuko yuatembea, yuko yuaona. Bado, lakini hawezi zungumza wala kusikia. Lazaro haoni, hatembei, amekufa, ananuka, ameoza. Na Yesu anamfufua. Waliposikia hayo waliamini. Yule dada alikaa kwenye kongamano siku nzima, akasikiliza neno la Mungu, kana ibada ya misa, baadapo kwa na sala. Wakati anaenda kulala, anaenda kumzika, wakamleta tena akasema, "Jamani, hamjamuombea?" Tukamwambia, "Jamani, siku nzima tumeomba." Lakini kwa ajili ya imani yao tuliweka mkono dakika mbili tukasali. Amini usiamini, kesho yake yule msichana kuja kwenye kongamano anasikia na anasema. Kwa maana Bwana wa ufufuo ameingia ndani, amefufua kusikia kwake na amefufua usemi wake. Kwa maana yeye ni Mungu aliyeumba toka mwanzo, anaumba leo na ataumba milele yote. Anaweza yote. Yeye ni Bwana wa ufufuo. Ukikubali aingie kwenye maisha yako, atafufua afya yako.
Ukimkubalia ingie kwenye ndoa yako, atafufua ndoa yako. Ukimkubalia ingie kwenye familia, atafua familia, watoto wataacha bangi na ulevi, watamrudia Yesu. Ukimkubalia ingie kwenye kazi yako, biashara, atafufua uchumi wako. Ukimkubalia ingie kwenye hali yoyote ile, atafufua, kwa maana yeye ni Bwana wa ufufuo. Kitu muhimu cha pekee ni kumkubali kama Mungu, kumkubali kama Masia, kumkubali kama Mwokozi, kumkubali kama kimbilio. Awe ndio njia yako ya pekee. Sio uwe na njia zingine za mikato, bali Kristo awe ndio njia ya pekee. Neno lake ndio liwe mwongozo wako wa pekee. Sio mtu fulani amesema, ayusu mtu fulani. Inahusu neno mwenye ambaye ndio njia, kweli na uzima. So mchague Yesu leo awe njia yako ya pekee. Mchague yeye ndio awe kweli yako, njia ya kweli. Usiingie kwenye njia ya uongo. Usiingie kwenye corruption na udanganyifu. Wacha wengine wafanye. Wewe ng'ang'ana uwe kati ya wachache walioteuliwa kwa kubaki kwenye kweli, hata kama itagharimu kazi yako, baki kwenye kweli. Wacha yeye ndio awe mwanzo au chanzo, chemichemi ya uhai wako. Sio utafuta uhai kwingine, mbali uhai ni Kristo, ambaye anakupa uhai hapa na uzima wa milele. Anasema msiogope wanaouua mwili tu, mbali ogopeni anayeua, anaweza kuua mwili na roho kule jehanamu, yeye peke yake. Kwa maana wanadamu anaweza kuua mwili, hawezi kuua uhai wako. Mwili ni box litaziko lioze, lakini uhai wako wewe mwenyewe, nafsi yako, hakuna mtu anaye uwezo wa kumaliza. So mnaotoa mimba ni ukumbavu tu, kwa maana mnaua mwili, nafsi bado ipo. Nafsi yako itaenda wapi? Mpe Kristo maisha yako. Jitoe kwake kamilifu. Wewe mwenyewe, waachilie wengine, waachilie, jiachilie kwake sasa. Ufuate njia ya pekee ya ukweli na uzima wa milele. Tuombe. Mungu mtakatifu, tusamehe kwa mara zote ambao tumeacha njia ya kweli. Tumefuata njia za mikato. Tumefutafuta njia za kibinadamu. Tumeenda hata kwa shetani kwa ajili ya hela. Tumeenda kwa ufisadi kutafuta njia za kutajirika haraka. Tunaiba hata tunauana kwa ajili ya kutafuta njia zingine. Mungu tusaidie leo turudi kwenye njia ya kweli na uzima wa milele. Tusamehe madhambi yetu na makosa yetu. Tutakase kwa damu yako takatifu. Achilia nguvu na uweza. Ukaweza kutufufua tena upya. Walio wagonjwa fufua afya zao Bwana. Wanaoteseka Bwana, kila kiungo cha mwili, wewe unaweza kufanya upya hata sasa hivi. Wewe ni Bwana wa ufufuo. Sema neno moja tu. Naamini kabisa kama Lazaro aliyofuka, viungo vitafuka. Sema neno moja kuhusu kazi zao, biashara zao, masomo yao, mapato yao, hali ya maisha yao, ndoa zao, watoto wao, familia, ukoo, inchi zao, dunia nzima inakaa kwenye hali ya kufa kufa. Bwana, achilia neno la uzima Bwana, tukafufuka tukakaa ndani yako, hasa wale wanaojiita wa Kristo, tu wa Kristo kweli. Tukufuate wewe, bali si kufuata watu na injili zao, bali fuate injili ya kweli. Hapa duniani tubarikiwe, utulinde paka tuje kwako mbinguni. Uzima huu, uhai huu, tupokee milele yote kwa njia ya Kristo. Naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Ukitamani kuendelea kupokea mafundisho haya kwa mtandao huu, jisajili kwa kubonyeza kidude kile cha subscribe. Baada ya hiyo, hakikisha ile kengele ya notification pia umeibonyeza, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu, unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tukutane wiki ijayo. Mungu akubariki sana.